Mwanadamu anatakiwa awache ego, awache takabur, awache ijab. Tuwacheni ghurur, ikhwan. Maana kila moja hajui msimamo wake mbele Allah ni wapi. Hakuna mwenye yakin. Wewe zungumza utakavyo zungumza, fanya utakavyo fanya, lakinaka lasta ala yakin. Hal tu'ta kitabaka biyaminik am bishimalik au min warai dhahrik. Huna yakini pale kwenye sirati wewe utapita vipi. Na kama unao yakini, njoo uje utuambie, mimi na yakini jamani, na yakini mimi nitapita hivi kwenye sirati, mimi na uhakika kwamba u'ta kitabi biyamini. Basi tutajua mambo mengine.